Karibu kwenye video zangu zinazohusu changamoto ya ukosefu wa ajira hapa Tanzania. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Labda nikuulize, je, wewe ni mmoja kati ya wale ambao wamemaliza masomo lakini hawakubahatika kupata ajira? Kama ni kweli, basi nakushauri kwanza uangalie video show zangu tatu zilizotangulia kama ifuatavyo. Ya kwanza inaitwa Kukosa Ajira ni Fursa Kwako Kuanzisha Biashara. Ya pili, Kukosa Ajira ni Fursa Kwako Kuanzisha Biashara Mpya, au inakuelezea jinsi ya kuanzisha biashara mpya. Na ya tatu, Kukosa Ajira ni Fursa Kwako, na hii inazungumzia mtaji wa biashara. Video show hii ya nne inazungumza swala la dira na dhamira katika biashara. Sasa basi, kwa nini dira na dhamira ni muhimu katika biashara? Biashara zinazofanikiwa ni zile ambazo waanzilishi wake wamekuwa na msukumo mkubwa wa kutaka wafanikiwe. Bila msukumo au shauku ya kutaka kufanikiwa, biashara yako haitafanikiwa. Tukizungumza msukumo au shauku, basi ni lazima mwanzilishi wa biashara awe na dira inayoeleweka na dhamira inayotekelezeka. Katika kazi zangu za ushauri wa biashara hapa Tanzania, nimeona wafanyabiashara wengi ambao hawajui umuhimu wa kuwa na dira au dhamira. Hii kwa kweli sio sahihi hata kidogo. Sasa basi, dira ni kitu gani? Mfanya biashara ni lazima awe na muono wa jinsi anavyotarajia hiyo biashara itakavyokuwa baada ya muda wa kama miaka miwili au mitano ijayo. Hii ni kama muono au malengo ya muda mrefu. Mfano, mfanya biashara anaweza kusema, nataka kampuni yangu iwe inayoongoza katika biashara ya kutengeneza viatu hapa Tanzania. Hiyo ni dira. Nyingine, mfanya biashara anaweza akasema, nataka kampuni yangu iwe inayoongoza kwa kusindika maziwa hapa Tanzania. Huo pia ni mfano wa dira. Mara nyingi unapokuwa na dira yenye msukumo, basi husababisha wewe kuweka mipango mizuri ya jinsi unavyoweza kufikia dira ambayo umejiwekea. Mipango hiyo ndio ambayo husababisha utengenezaji wa kitu tunaita dhamira. Sasa basi, dhamira ni kitu gani? Dhamira ni maandiko yanayoonyesha aina ya bidhaa au huduma itakayotolewa kukidhi matakwa ya mteja. Dhamira ndio ambayo inakufanya kufanya uamuzi wa biashara gani unataka kufanya na wateja gani unataka kuwahudumia. Kutengeneza maandiko mazuri ya dhamira ni muhimu sana, kwa kuwa itakusaidia kuweka mipaka ya biashara yako.
na pia kukusaidia usisahau maeneo ambayo ni muhimu katika biashara yako. Dhamira pia kusaidia kukuongoza wapi rasilimali muhimu ziwekwe au zitumike kwenye biashara yako. Dhamira inaandikwa vipi? Unaweza kuandika dhamira kwa kuweka mkazo kwenye bidhaa au huduma utakayouza. Pia unaweza kuandika dhamira kwa kuweka msisitizo kwenye soko lako la bidhaa na wateja wako. Njia nzuri ya kuandika dhamira ni kuhakikisha unataja mambo yafuatayo: uuzaji au utoaji huduma kwa wateja wako, hiyo namba moja. Namba mbili, ufahamu wa wateja wako. Namba tatu, ufahamu wa soko la biashara yako. Na namba nne, ufahamu wa kile wateja wako wanataka. Ukiweza kuzingatia mambo hayo niliyoeleza, basi unaweza kutengeneza maandiko mazuri ya dhamira. Labda kwa kumalizia, nitoe mifano ya dira na dhamira. Mifano ya dira: namba moja, kuwa kampuni inayoongoza katika utoaji wa huduma ya usafiri wa teksi jijini Dar es Salaam. Namba mbili, kuwa kampuni inayoongoza kwa kutengeneza mitungi ya gesi ya nyumbani Tanzania. Mifano ya dhamira: kutoa huduma bora ya teksi inayokidhi matakwa ya wateja jijini Dar es Salaam. Ya pili, kutengeneza mitungi bora ya gesi inayokidhi matakwa ya wateja nchini Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Naomba kama kawaida yangu usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video show zijazo. Asante sana.